Mambo vipi? Karibu kwenye channel yako ya Graphics Tanzania. Hapa tunajifunza photography, video production na mambo ya graphic design. Leo tunakwenda kuangalia Premiere Pro. Sasa Premiere Pro kwa wale ambao wafahamu ni software ambayo inakusaidia kuedit video. Na software hii ni ya kulipia, ila kwa kwanza unaweza ukaidownload kwa free, ukafanya mwezi mmoja wa free trial. Baada ya hapo itabidi ulipie. Lakini ni software nzuri sana na nakushauri kama unaweza fanya kuilipia. Tutaenda kujifunza jinsi gani ya kuedit video kuanzia mwanzo kabisa kuanzia beginner level, tutaendelea hivyo hivyo mpaka kuweza kufika level ya kuwa professional kabisa. Tutaanza taratibu na tutaenda taratibu. Sawa, kwa usio na wasiwasi. Software hii ya Premiere Pro inatumika kuedit video katika level kubwa kabisa ya professional duniani, yani hata kule ukienda Hollywood watu wanatumia software ya Premiere Pro kuedit video. Ni nzuri, ni rahisi na inakupa uwezo mkubwa sana wa kucheza na video zako na kupata kile ambacho unakitaka. Kuna software nyingine kama vile Final Cut ambayo inatumika sana sana kwenye kompyuta za Apple peke yake, lakini hatutaangalia Final Cut kwa sababu Final Cut sio kila mtu ataweza kuipata kwa haraka haraka. Hii Premiere Pro ni rahisi kuipata kwa haraka haraka. Kabla ya kuanza basi, kama hujasubscribe kwenye channel yetu ya Graphics Tanzania ili ujifunze mambo ya photography na video production na graphics, fanya kusubscribe alafu waambie na marafiki zako kwa sababu lengo letu hapa ni kujifunza tu. Tunapenda kujifunza. Kwa hiyo basi bila kupoteza wakati, twende tukaanze kuangalia software ya Premiere Pro. Kwa hiyo basi hatua ya kwanza ni tufungue software yetu ya Premiere Pro. Kama unavyoona imeandikwa Adobe Premiere Pro 2022. Una click, ukisha click unasubiri ifunguke. Na tuna software zingine zote za Adobe kama unaona kuna Lightroom, kuna Photoshop, kuna InDesign, kuna After Effects, kuna Audition na kuna Illustrator. Tutaangalia zote hizi kadri tunavyozidi kwenda. Kwa hiyo basi ukifungua Premiere Pro kwa mara ya kwanza, inakuja hivi. Hii ndio tunaita ni interface ya Premiere Pro. Hapo utaona baadhi ya video zako ulizozifanya. Utaona option ya new project ambapo ukitaka kuanza kwa kawaida utaanzia hapa kwenye new project. Utabonyeza hapa new project. Kuna open project. Open project unafungua project ambazo umeshazifanya zote. Unaona hapa ukirudi home, unarudi home kawaida inakuonyesha jinsi ndio hapa tulipo sasa hivi. Alafu ukitaka kujifunza, bonyeza button ya learn hii, inakuonyesha kuna mafunzo ambayo wenyewe wameweka ya kwao. Unaona kwa Kiingereza ambapo unaweza kujifunza kwa haraka haraka yapo hapa. Kama unaelewa ni vizuri ukabonyeza hapo kaendelea kujifunza, pia unapata vitu vingi zaidi. Unaweza create team project. Team project hii ni unafanya kazi na wenzako labda walioko mbali, lakini inahitaji uwe na internet na pia wote muwe na Adobe na wote muwe mna account za Adobe. Open team project, unafungua project ya timu ambayo kama ile ya mwanzo huku, kama hii hapa, hii ni ya timu ambayo mnaifanya kwa pamoja kwa kupitia mtandao. Alafu kuna open Premiere Rush project. Premiere Rush project, hii Rush ni Adobe ambayo inatumika kwenye simu. Inatumika kwenye simu, smartphone, kama vile kwenye kompyuta unatumia hii Rush. Unaona? Kwa hiyo basi sisi kwa kwanza tutasema new project. Bonyeza new project, itakuletea window kama hii hapa ya kuruhusu create project yako. Sasa hapa unaona kuna name, utaandika jina la project, kwa mfano Premiere Pro Class 1. Kwa jina la project yetu ndio hiyo hapo. Sasa ukishaandika jina, unataka utafute sehemu unayo save project yako. Unaona browse, unakuja hapa unaandika browse, unabonyeza. Alafu inakupeleka sehemu ambayo unataka usave project yako. Unaona kama unataka kusave kwenye movies, kwenye downloads, kwenye music, pictures, wewe mwenyewe tu utaangalia. Na niwakumbushe tu kwamba hii Premiere Pro ni ya Mac. Kwa hiyo mimi natumia kompyuta ya Mac. Lakini hata kwenye Windows kitu ni kile kile, hakuna tofauti. Tofauti ni button chache tu za kwenye keyboard ambazo nitawaonyesha. Unaona? Kwa hiyo basi tunachagua tunapotaka kusave project yetu. Sasa nashauri uwe kwa hiyo tunachagua pa kusave project yetu. Mimi nitasave hapa nje tu kwenye external yangu. Nitasema choose. Kwa hiyo tumebadilika. Inaniambia kwamba na save kwenye volumes ambayo ni SSD 1 TB. Na save hapo. Settings zingine zote usiguse. Settings zingine zote ziache hivyo zilivyo, alafu sema okay. Ukishasema okay, itafunguka window kama hii hapa. Okay. Sasa kwa haraka haraka hoja niki katikati hapa ili tuone. Hii window ya Premiere Pro kama unavyoiona, njoo hapa juu. Unaona hapa juu hapa.
Hapa juu kuna kitu kinaitwa learning. Sawa. Ukibonyeza learning inakuletea mafunzo yote ya Premiere Pro ambayo unaweza kubonyeza ukaanza kutumia footage zao hizi ukajifunzia. Kuna assembly. Sawa, ambayo tutaiangalia leo. Kuna editing ambayo tutaiangalia leo. Tutaanza kuangalia editing peke yake. Alafu kuna color. Kila nikibonyeza unaona inabadilisha window nzima ilivyo. Kuna effects. Sawa, zote unaweza kurudisha gawanyika katikati. Kuna audio. Alafu kuna graphics. Na mwisho kabisa ni nini? Ya pili kutoka mwisho ni captions. Tutaangalia zote, taratibu tutaangalia zote. Alafu ya mwisho kabisa ni libraries. Kwa sisi leo tunakwenda kuangalia editing. Sawa, tunakwenda kuangalia editing. Kwa hiyo sehemu ya kuanzia ni kuingiza video yako kwenye Premiere Pro. Kumbuka utakuwa umeshoot video yako kwenye kamera au kwenye simu. Cha msingi ni kwamba hiyo video ichukue, isave kwenye kompyuta, kwenye folder ambalo utalikumbuka. Alafu tukitaka kuanza kuedit video hii tunaingiza kwenye Premiere Pro. Sasa tunaingizaje? Unakuja hapa unaona nimekuandikia import media to start. Maana yake ingiza video yako sasa ili uanze. Unabonyeza mara mbili, double click. Ukidouble click inakupeleka kwenye folder ambalo unaweza kuchukua nini? Ukachukua video ukaingiza wapi? Kwenye Premiere Pro. Sawa? Kwa cha kwanza tunatafute video yetu ambayo tunataka tuanze kuiedit, alafu tufanyaje? Tuingize kwenye Premiere Pro. Unaona? Kwa hiyo unachagua video unayotaka, alafu nabonyeza import. Ukibonyeza import, hii hapa video yangu unaiona imeshaingia hii hapa. Sasa basi, nikidouble click hii video mara mbili, itakuja hapa juu. Unaona? Nimedouble click mara mbili, imekuja wapi? Imekuja hapa juu. Hii video ndio tunaanza kuiedit sasa. Unaona? Kwa hiyo ni rahisi sasa. Sasa ukitaka kuanza kuedit, kwanza kabisa hapo unaweza ukaanza scroll ukaangalia video yako, ukawa unaiona kabisa jinsi ilivyo, alafu baadaye tutaona sasa jinsi ya kuanza kuedit video hii. Kwa hiyo kwenye video inayofuata tutaangalia jinsi ya kuanza kuedit. Leo tumeangalia nini? Tumeangalia interface ya Premiere Pro, tumeangalia kusema new project unaanzaje, tumeshaangalia jinsi ya kuimport video. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi sana. Practice hivyo vitu. Baada ya hapo tumeshaingiza kwenye nani yetu kwenye Premiere Pro, tutaona jinsi ya kuanza kuedit. Mpaka kufikia hapo basi natumaini kwamba umejifunza sana kuhusiana na software ya Premiere Pro. Umeona interface ilivyo, umeona namna gani ya kuanza kuingiza clip kwenye software yako na vitu kibao kama hivyo. Kwa hiyo basi mpaka wakati mwingine endelea kufuatilia video zetu za Graphics Tanzania, na kama unapenda video zetu fanya like na kusubscribe kwenye channel yetu ya Graphics Tanzania. Asante sana.